Yeah. The same one that put the fashion scale. Thank you so much. Good. Ni siku kubwa kwetu kwa sababu leo ndio tumeleta makaratasi yetu ya nomination kwa idara ya IEBC imekaguliwa na imeonekana kuwa hiyo makaratasi iko sambamba na tumepewa certificate ya kusema kuwa tarehe 9 mwaka huu tarehe 9 mwaka mwezi wa August mwaka huu tutakuwa ndani ya ballot paper ili tuwe katika uchaguzi wa general election ambazo zinakuja. Na inafurahi sana kwa sababu nimeuliza watu wa Kiambu na wameniambia wanataka niendelee kufanya hiyo kazi, wamefurahishwa na pahali tumefika. Kwa hivyo kutoka hapa sasa ni kwenda katika mitaa, kutenda katika vijiji, kwenda kila pahali kuongea na watu ili wajue exactly ni kazi gani tumefanya na ni kazi gani ingine ambayo tunataka kufanya ili kuleta maendeleo katika constituency yetu moja. Tumefanya kazi kubwa sana ya elimu. Lakini nawaambia hiyo sio mwisho. Tutafanya hata kazi zaidi kuhakikisha elimu katika constituency ya Kiambu ndio itakuwa bora zaidi. Tunataka kuwa kielelezo kwa wale wengine. Wawe wanakuja hapa kuona vile mambo ya elimu inatakiwa kutengenezwa. Kama anavyoona vile nimevaa naenda kazi. Na tutafanya kazi kila pahali katika kona, kila kona ya constituency ya Kiambu tutaenda na tufanya kazi huko. Ili wananchi wajue ati hiyo ndio direction ile sisi tunaendelea. My competitors nawaambia come baby come.